Ingilu, mosi enyono, wa simbo. Ah, nundu wakotua nede witu, abai Titus. Ilana atabishwe ni my brother, OCS nya. Na ambia mwendo niwe ntue, newe nako ni kamu no. Na ambia ndume tani, asya hiko nyama. Ambia, undu mwendo wetu, nea kalelu, wezilwa. Ah, mungule nundu mundumo waendye kukaa, haendye ya atamutungoni. Mwendoke mwendoke kwa dianizia karaki, takaoka kate mwanzie, hata mwanzie omba. Nina manye kadanga pia, ona stima. Walozi waliwe ando mtumbo ni hata. Stima ndoe kiwa. Yuni ando tangazi ya vahadara ni kadanga. Mwano ya tumebezi ya neni, mutabia mwako, atia kwezi wa. Kupati la hiyo kete, haume mundu wa ima, kabele nati ila vando wa muko ya no mumu, muka ya no mumu mino kele tie. Tabia ziye neni atia kwezi wa. Nangwasia mibango ni ila tuinayo nina mibango nzeyo na nundu wa interesti yebinda tukauka wethile ito endeyo kuteze anisia haume ngalikuwe lengi kumina kastori kakwasia ve haume manezie kuwe manuwa bandu mundu ume ya imona wa muka na wethi ya makoma haume bedroom ume nongi lengi wethi ya meona niya wenzi na nyamuita wangwa asyangwa ya tole kuduguta kwa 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 ya amba nyaziti nke makula nyondo wege kwa kunogo wege kwa kwa na mana nazianata nyamu ya amba pa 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 maamba nyekuwa kumbwa mazia tulike rumu netu ekie vinya na makuwa zianata nyamu ya amba kwa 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 maamba kitadani vrani so na kana kazi ya waka kwedwa mungo na ya zia kilela kiki ya mwishimua ngino wewe hito wao kekungede wedwa mwazila rao Mune uwa atu karanga ni mwakongi, kole kine kole kia na kane ikatiweka kutu wa mungo. Mwamona mwumwe hukura tuweti ya kukela ni magweti mwakaranga nyo. Kana nada? Na alama na hazi ana tuweka gawa na vuna kubazila MP. Siana siyo siyane siyo siyane mabaza. Kama kauzi yodo kumamua mbaza kange mwingi. Mee nukazi ya mariro mwosie. Ni hazi ya mboya kwa zeto kiasa wa mwana. Mwana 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 mw